Chini ya Musa shikiri hapo. Aleluya. Aleluya. Moro. Yes, ngoma na tranda batero kwa mwongo tereze ndo chando. Niya. Okungara tungareta. Yes, ngoma na tranda batero kwa mwongo tereze ndo chando. Terandi na raba te banga no chande ko chande ga mune kyungu gose ichirani yana ni gitoko buna na ero yo ga mune ni tumba tera tene ngwa mu ngwa no ndo sire tokoro kwa Justice Marube uri atera to batera nga akangena mandazi ba tera na Justice Marube asante sana karibu kwa kwa sele I'm not afraid of the dark.
Anderson Moranga, Omosani, Otomira Siringi Miamoja Kurunyamaje. Wako Ogech, Ninarome, Siringi Amsini. Walter Ontweka, Kurukenyanya, Siringi Miamoja. Abasani, Kurusayari FM, karibu sana. Ambrose Moturi, Kurubirongo, Omoko, Ojasdenka. Jawab
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Mwana Yesu abakwe. Samaria tango ruko malak. Ndikuba etro da ugo omotengecho. Abaro gibonzwa ko omotengecho. Wa bora twende. DJ. Wabo Studios. Usaji mara kazande. Mara hiyo hiyo. Biamano sana. Biamano sana. Tata gerane. Naare kwa regani ya Agusi Eagles for artists. Ntuma tomo zia mani. Otenete kiombeke ya. Orgumestar Denis Onyamo. Iga mua aligani iga iga.
Na inde ntubwate timu ya Meta Nairobi, wale Meta Nairobi na kutoka Nairobi team, lakini ko bali nseye kiombe kya gusi Gospel Artist Association. Ah ali ase kiombe kya Nairobi mbantu mete nseko wakiliza ga ga gusi. Tebinga wali ba tege tega iga no bala mana pasta chosi watu mete ngora ya benene asenge chwe mu pasta chochuro oyo mu kiombe kya Nairobi Gospel Artist Association. Uyunigaru mwasiya manu ito, otenete kiombeke kia Agusi Gospel Artist Association. Iyo wata watele mwete gusi, Mombasa, abale Nakuru, ime ya Kenya, wakunga watele wagusi. Na sasa nampatea tiamani, ya ndia naweza kumpatia mamu na fazi, asalimiane, na kisha badaye, tutaendelea. Tima yetu tiamani kwa liba ka, na yoko wa watele wa wakua ne, oyo mwoyo mwoyo mwoyo, igali nina nandula ngili balibale wagusi ika ika. Inale tini ya nabiyo wako yomisee ukura. Na tia maniko na ngelewa teli mwonsi, wali mwenta kusia mwonsi ate Ndeba bakwani, tia mani mako ya program. Bwana asifiwe. Na kimuoka ikabono, mwana nabakwe. Esa wali nande chinsa chile chinke no mwaka so chile ngu sababa teli wali mwonsi bache ka iga kora nchete na nangu mwese kucha. So the talker introduction once to call it because of time tupeshe mchungaji. Tafadhali ya semole nchubwango, nchubwanga bateli wali mwonsi bache ka iga. So the talker introduction once mchungaji ingia because of time. Kama kuna kuna vuchanchengu kwa ya, kwa mtu kwa Dennis Wanyamo Gonde chairman ya bateri bonsi wa Agusi Abateri baitu wale na Robi bonsi Amte chairman ya bateri leta seki umbeke kuna Agusi Gospel Artist Association. Iko tuwacha kwa sababu ya Pastor Otara. Pastor tari ya rumu hoteli, yani tari ya rumu randi buweka Gali paka omu hoteli, no hoteli umu ya sana. Tusi pasta nguwanya rohi baga kuwa rabi koko tera. Kuwanya rohi baga? Kaa kimumuri rohi baga pasta raa tera kwa tera nkura kukuya sana kwa chintakana. So that watu wajua kwamba pasta ni muimbaji. Mekuja kwa sababu amejiunga na kikundi chetu cha Agusi Gospel Artist Association. Kiyo mbeki niko tuwa jatuwa nda saba mitupa nyorili. Obo kongu, chinyangi, nimejiga ao ao na watu husira na igubo tambe ntue. Nika tuwa tekende tuwa nyara kurua tuwa musira. Into ore omoteli. Onda eta sobu wangu. Nima tinga talibonsi wanyo rohi wakari wukua na. Onda eta sobu wangu. Tukore introduction. Onda kuwa nilie taiga. Na niyaga tera sini ni muna gotera. Rafikisha bagaye. Eti kuna mama nasikia likuwa mipatua na fast tumpisha. Sijui kama tapata na fast nzuri. Apate kutumbia. Iwono introduction to kuwa nilie taiga. Wakuwe wa tera sini niga. Tukire muna tukirete gotu wakwe bigicha. Rafikisha bagaye tupate kuketi. Kwa majina ni Catherine Nyangalisa kutoka Ikuba kwa Machoge. Ogotera matera ntereta soko mkwa bogotangani iguru yobotaka. Uwakabere ata. Otayo tinko nyara nchebweka. Yesu otayo. Amen. Ma kyo moteli ga temo kumaka chinkobi. Eh mwamu omo wa mwamu kyo kyo namu kirega. Manena bakwe. Amali yetana tena simogusu. Umano mukaru, oka tiarango chiko kuana tuosa, nyuma. Mumuroli gereria ogo seka, mumuroli gereria ogo tacha, mumuroli gereria sumaeli, oba sokera oko nyuma. Wapi makofi ya hada. Hallelujah. Ebu njoo mwishoni. Umo ntonga ini nale. Nala. Kusese. Nina naisebara. Kaibale. Na yumo hako wale. Togucha mochongo kwaete. Wasele njino mkungu na achirele paga tatu. Si mchenso ni mefanya kazi. Umondo noyo. God bless you. Yenda gwe namba yane please.
Ikatinja kete korera. Bwana akubariki toto. Amen. Eh. Ndato ko goro mushi ngikoro to kya singere fumocha. Hallelujah. Inyeri weye yamo. Chinga kinyoto ale tobe kachira machi bato kete bichara kika. Ala sata bagatena bagato go rebi koro to bwana Yesu asifiwe. Omwana la bige tafuta. Tobe kete bikoro to kya singere botano. Inyeri weye yamo go rumo ano ngikoro. Ya enugu ya. Aquí no es bueno montar yo como ya simu yako ni kusema kwamba huyu mtoto afarishwe sati nzuri atoe hii longi afai longi nzuri afai kiatu kizuri na aende kanisa. Anaenda kanisa gani? Sio chi. Kwambie mchungaji hapa kuna kipawa, atulelee hiki kipawa, maana utiso wakiseka siku na utiso hapa. Pigia Yesu makofi mazuri. Njababa tima etirili ngachi ya bagendo wale oile. Yo tengo más de cuerda, ¿no? ¿Cuál es? ¿Qué cuerda tengo ahí, mujer? ¿Qué bless you. Ya, bueno, ¿qué te carasa? ¿Te que tende a todo mundo con una chuti mama? ¿Estás ready? ¿Bio, bio? ¿Para no me supo ese mensaje? ¿No me lo tuvo la marica a San Maestraje? ¿A quién no voy a hacer algo, chico? ¿Tú vas a tener que hacer así soco? ¿Tú vas a sangre bien dagera? Agatunguo, el chumbi, el sukari, mamá ni tenga leve cango me cari guifu ego sonu motue, en algo me que covia, kingo tera ya agua, van toma ito, en te carongo romano te que te cova, en da mamá me combuat, na ane kuhunga tango vive mambi, hallelujah, en te te tuko malama mojo te ve que no la kinja na kodi ese moyane, mokora kura pasto, kodi regento, o kura mo kura mana, aquí kurango. Suroli, abanyari.
mtu anaitwa Ondieki. Kifungo moja tafadhali. Masaa inaenda na weather naona kazi nzuri sana. Kwa wale waimbaji ambao mnakuja saa hii, mtaniwia radhi maana sina record yenu. Mwimbaji mzuri ni yule aliingia kwa kiwanja mapema. Hatuwezi toka na Nairobi tukawashinda kuingia kwa kiwanja na nyinyi mlikuwa KC. Yes, then se dio aquí a maveta agüito moye si tiene error na dele guate chivichanya sagusen. Kidogo tu, iche. Kuna wale watu nasikia mnanipenda bado hata kama sijaimba, mnauliza siti za kwangu. Isaya, ere ni gagonte via. Kaimu no chomore mumu yogo toka. Eroro tuwa ikile eroro gati. Hatario, hatarie. Alamu ya mwisho ndio inasema igoro mwa yeso torenga ine. Como murango chetiara huna mwaka nyoro kwa miyamoji. Wali, are you the one who was there around in the match one time? Did I send something? No, I sent, I remember. In Chuang, I sent. Eh, more you're the other, I'm going to go to the road. Yo, Molenia, Tania Chile.
kano nyasaye agatunga omukungu n'omusajja akaba matania eyinkomo n'engiya naende yanjeire omunene nyasaye oye vegetaro vegeta bukya maliko yegesi eri yeikulu otererwa nani babere babeiro yo enda bano mubayo omugati agitale wayo abwa mwari nima bari umurandi yoyo uwa mwari da basi uwa mwari twende kasi akimalisa badaye naleta friend kerubo badaye akimalisa nitawaleta wimbo moja unaitwa kaimorocho mwari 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 Ingariba tata, ingariba ga, ingariba ga, ya kabere nande ringana lya, ingariba ga, ya kabere nande ringana lya, ingariba tata, ingariba ga, ingariba ga, tata, ingariba ga. Nashukuru Mungu kwa hapo. Asante sana. Sijui kama utanikubalia nilete feni ama feni akuje baadaye. Akuje baadaye. Omwana? Aya no mwana. Ah. Omwana njoo. Haya. Omwana njoo ako komo? Bogokoro komo ongwe ni program as pastor. Atoletre inganabira tatu. Manyago chanda togo tera pastor kera gosora kunandi. Gustari bego. Yeye mama eno mwana hapana hapana wana pasta no yes tete kore toko tera kogote banga nalifurahia walipo nambia tuende katika nyumba ya Bwana Saburi 122 nalifurahia walipo nambia tuende katika nyumba ya mama enteli yino endi TV. Subscribe, like, comment, and share.